Wazee wa kata ya Lilambo wameridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM katika kata hiyo kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025 uliofanywa na serikali kwa kushirikiana na diwani wa kata hiyo Yobo Mapunda. Wazee hao wamemwomba Yobo Mapunda achukue tena fomu ya kugombea katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 ili amalizie miradi mbalimbali ambayo ameianzisha, ambapo kwa umoja wao wazee hao wamechangia fedha shilingi 50,000 na kumpa silaha za jadi za kujilinda wakati huu wa uchaguzi. Wakizungumza kwenye mkutano mkuu maalum wakati wa usomaji wa ilani, wazee hao walikuwa na haya ya kusema. Diwani wetu wa kata Lilambo, ndugu Xavier Yobo Mapunda, tunaomba usogee hapa mbele. Mapunda, wewe tutumikia kwa miaka 5. Hata hivi bado tunakuhitaji kwa ushujaa wako, kwa sababu umefanya miradi mingine kukamilisha, mingine bado hujakamilisha. Sasa ambayo bado hujakamilisha, tunakudai utukamilishie. Sasa tukikuacha utakukamilishia, tutakamilishia kwa hiyo haiwezekani. Lakini utukamilishia ukiwa ndani ya uongozi. Kwa hiyo sasa tunakuomba mitano tena. Umenisikia? Ndio. Sawa. Kwa hiyo katika baraza letu, mwenyekiti wa baraza na kuomba kwa niaba ya baraza zima umvishe ushujaa huyu diwani wetu wa kata ya Lilambo. Kwa hiyo ni shujaa wa kata ya Lilambo na ni kata ya kimkakati, viwanda na maendeleo mbalimbali. Songea manispaa yote inategemea kata ya Lilambo kimkakati katika maendeleo. Kwa hiyo naomba umvishe ushujaa huo. CCM oye! Uongozi tulikuwa maskini sana. Tulikuwa maskini, tulijua kama maskini. Babu pisha kwanza kidogo. Ni ishara ya kwanza kabisa ya katika kata hii. Tumejaribu kuchunguza katika kata hii vijana ambaye ni tulivu, vijana ambaye ni msikivu, vijana ambaye anamwangalia mtu katika nyumbani pake, vijana ambaye anavumilia, vijana ambaye anaona mbali, vijana ambaye anapenda maendeleo. Kwa kweli wazee sisi tumeangalia kwa undani sana, kwa upekee tumeona kwamba lazima tuje tuchukue heshima hii. Ndugu mheshimiwa, kama vijana wetu, pambana, kazana, vumilia. Lakini pamoja na hivyo, bado wazee hawa wana shukrani kubwa ya kufanya wewe kwamba wakupe zawadi ambayo wamekuwezesha kazi hii hapa. Vumilia kijana, kama unapovumilia tupambane. Lakini wazee hawa bado wanasema mitano tena. Tunataka tuangalie miradi hii ambayo iliyofika kweli, kama ni maji kunywa, kama ni umeme hapa, kama ni nini, yaani vyovyote vile mpaka tuhakikishe sisi tuvione vinawaka au vinatembea na maji makunywa. Asante sana mheshimiwa. Vijana vumilia. Ya pili, kwa kupambana kwako kwa miaka hii 5 ambayo uliokuwa nayo na uliofanya kazi ushujaa, kwa upendo, kwa ukakamavu, bado wazee walifikiria tena, wakaona hapana, lazima yule kijana hawezi kupambana hivi, lazima tumpe cha kupambania. Kwa hiyo kijana, mheshimiwa, toka leo hii bado unapambana. Utakapomwona mtu labda anakujia kwa hali ngumu, kwa nia mbaya, basi tunakukabidhi shilingi hii. Kata, usiogope. Kata kabisa bila hofu. Kabisa.
lakini hawa wazee bado wana zawadi nyingine ambayo iliyopangwa na tuliweza kuichanga wazee wote kutupa wewe ili wewe uchukue fomu. Kwa hiyo kana mtu hapa atakuja kukueleza kutoa. Na ya pili, kuna mkuki hapa, huu hapa, yani ukisha mkata huenda ataanguka, lakini baada atashika kuja tena kwako, basi tunakabidhi mkuki huu. Soma na mama, tunaweza tuwezi. Mimi napenda uwembe ule ule. Tukilala kwa kweli wakina mama, tutashiba, tutaacha watoto, tutakimbilia wapi? Mimi nasema baraza la wazee tumeamua kukupa hela 50,000 ukachukue tena fomu. Rudia tena. Nimeamua kutoa hela 50,000 akachukue fomu 5 tena. Yote Mapunda. Wanasema katika uchaguzi CCM haiwezi hata siku moja kushindwa. Hata kama tukiwa 5 tunaweza wana CCM. Kwa sababu nimeshaona hata walikuwa moto wafanye nini, sisi tunaweza. Mimi nakili sana na kina mama. Wanawake wenzangu, msonge mbele. Sisi nyuma, mmeona maendeleo yani kata ya Lilambo ni tofauti na kata nyingine. Kwani uongo? Wakina mama ndio sisi tumebeba tumboni na kumzaa, tutamwachaje? Na maendeleo yapo. 5 tena jamani, chonde. Sisi hatuna miguu ya kukimbia vita. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Lilambo, Yobu Mapunda, aliwashukuru wazee hao kwa kusema, nina nguvu na nina uzito mkubwa sana. Lakini vile nawashukuru sana kwa umri wenu, mmekubali kuchangishana na kunipatia shilingi 50,000 nikachukue fomu. Kunikabidhi shilingi 50,000 nikachukue fomu. Nasema wazee wangu, asanteni sana, Mwenyezi Mungu atalipia. Na niwaahidi nimepata nguvu. Mara tarehe 28 naanza kuchukua fomu, na niwaahidi nitakwenda kuchukua fomu. Nitakwenda kuchukua fomu kwa kishindo. Na nitakapokwenda kuchukua fomu, basi mkononi wangu nami nitaombea. CCM moja. Nimshukuru vile diwani mwenzangu wa viti maalum Muhammad Mota. Kwa namna nyingine naye nimefanya naye kazi. Haya ya katikati yaliyopita ni mapito. Mimi naendelea kumpenda, na jana ameniaga kwamba leo atashika kuja kwenye mkutano, yuko mjini anaunguza mgonjwa, na alimchangia maji katoni 2. Kwa sasa namchangia maji katoni 2 wape kunywa na wageni. Namshukuru sana. Katika maisha yangu ya siasa, Devota nimekuwa naye. Alifika toka alipotoka nilipokea na nimekuwa naye. Na jana nikamuuliza, vipi zamu yako bado yuko kwenye kata? Asema hapana, napambana kwanza kwenye viti maalum. Nikishindwa labda nitasema nije kwenye kata. Kwa sababu kula za mambo zinaanza kwenye viti maalum, naanza kwanza kwenye viti maalum. Akina mama wewe mtipo. Mwambieni abaki njia kuna mbele ushirikiano. Sisi moyo. Mbele mwambieni leo yuko akaombea kula na anasema atakuwa ushirikiano hii mbele. Mbele ushirikiano yuko hapo chini. Sisi moyo.